Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujisubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya guse mara moja. Kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Kocha mkuu wa Dar es Salaam Africans Mwinyi Zahera ameanza mchakato rasmi wa kumsajili mshambuliaji hatari Rodrick Mutuma mwenye umri wa miaka 31, raia wa nchini Zimbabwe, ambaye sasa anakipiga katika klabu ya FC Lupopo ya nchini DR Congo. Hata hivyo, huenda dili hilo likaota mbawa kutokana na nyota huyo kuwa na mkataba wa muda mrefu na klabu yake mpaka Desemba 2020, huku thamani yake ikikadiriwa kuwa ni zaidi ya shilingi milioni 200. Mutuma ambaye alijiunga na FC Lupopo mwishoni mwa mwezi Desemba 2018 kwa mkataba wa miaka miwili akitokea katika klabu ya nchi ya huko huko nchini Zimbabwe. Wakati huo huo, kwa mara nyingine tena klabu ya Dar es Salaam Africans imeanza mapema mchakato wa kupata saini ya golikipa namba moja wa klabu ya Bandari FC ya nchini Kenya, Faruku Shikalo, ili kujiweka imara katika eneo la golikipa msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara na michuano ya kimataifa endapo watafanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara au ule wa Azam Sports Federation Cup. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimepatikana ni kuwa baadhi ya viongozi wa Dar es Salaam Africans walianza mazungumzo na golikipa huyo wakati wa michuano ya SportPesa Super Cup ili kuweza kurithi mikoba iliyoachwa na Beno Kakolanya ambaye aliachana klabu hiyo kutokana kutokuwa na maelewano mazuri na kocha wake Mwinyi Zahera. Hivyo kwa sasa wameanza mchakato huo rasmi kuhakikisha mchezaji huyo Faruku Shikalo anatua kunako katika klabu ya Jangwani kwa Dar es Salaam Africans. Shikalo mwenyewe akihojiwa alisema kuwa kwa sasa naangalia zaidi nafasi ya kucheza katika timu kubwa Afrika Mashariki hata nje pia. Endapo atafikia makubaliano na timu yoyote atacheza, kwani soka ndiyo kazi yake. Basi hizo ni tetesi tu za usajili kunako ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.